Don't forget to subscribe, to like, to comment, to share, also to turn on notification. Okay, CCR Sport, we cover some football highlights, so make sure that you subscribe. Also, you don't forget to like and comment for more updates. That's all. Wajanja wote ambao wanapenda michezo hasa mpira wa miguu basi walishashtuka mapema kabisa kwamba chimbo sahihi ni chimbo la Chal TV. Ni wewe tu ambaye kama ni mara ya kwanza basi na leo unapata nafasi ya kushtukia chimbo hili, sehemu ambayo tunakufikishia kwa haraka zaidi matukio yote ya kimsingi. Hapa hakuna mambo ya kusubiri mpaka dakika 90 ndio ujue nani kafunga. Sisi ndani ya sekunde kadhaa baada ya bao kufungwa, sisi tunakudondoshea habari kama ilivyo ikiwa ya moto kabisa. Mambo ya kusubiri dakika 90 ulimwengu huu wa teknolojia basi ni uzembe uliopitiliza. Kwa wote wanaolijua chimbo hili basi wanajua kazi yetu sio ya kimchezo mchezo. Basi kuwa karibu na sisi ili usipitwe na habari zote za kimichezo. Tuna hakikisha unapata habari za kimichezo kwa ligi za hapa nchini kwetu, pia kwa nchi za jirani, bila kusahau nchi za majuu huko ambako utapata nafasi ya kukutana na vilabu vikubwa kama Real Madrid, Manchester United na nyingine nyingi kabisa. Ama kwa hakika upo sehemu sahihi.